Mme wangu, ngoja niende, asije katuhisi vibaya, sawa? Bule. Terebu. Samani mme wangu, usinifikirie vibaya. Nilikuwa namuuliza tu kitu yule. Unajua sio kila mwanamke ambaye anasimama na mwanaume wanazungumzia mahusiano. Nimekuzuia hapa kwa sababu naelewa kitu ambacho kingeenda kutokea pale si kizuri. Tunakutegemea sana, mlinzi mkuu wa mfalme katika himaya yetu. Sawa. Tunaweza tukaenda.